sure that happens every Wednesday of the week, 8:30 p.m. In not any form of talent, whether you are an acrobat, whether you are a magician, whether you can dance or you can sing, you are welcome to the Lonely TV Talent Show. Just send for us your clip on the WhatsApp number down there. Then we'll reach out to you. We are in partnership with Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage is located along Long Road, next to Toyota Kenya. Manyala Auto Garage. We are here with Ian, DJ Ian the Good. Bona Jita the Good. The show is purely courtesy of Visionary Production. Find us on our social media pages, Visionary Production. I'm your host, Victor Msavi Kenya. Find me on Facebook, Victor Msavi Kenya. Instagram, Victor Msavi Kenya. Wewe unapatikana wapi? Ama wena letu? Unapatikana kwa mtandao, kama DJ Ian Gun. DJ Ian Gun. Alafu, Ian, unaona hapa nyuma yetu? Sijui kama leo wapi itakuwa the same. Nikapa hii show yetu ya kuisha hapa. Because wanataka kuua. Ladies and gentlemen, we have a superstar in the house. This guy is coming with a very unique wave that is now shocking people in the online industry. Tonight, we are bringing you live from Bernadette, one and only, are you ready? One and only, Okoth Jerapoli. Thank you.
Kujibu pia.
Wakati fans wanitisha wanataka kote na pogi ya kuja show. Yeah. Najua sisi tunafanya vile mafans wanataka. Producers wetu mine watatu. Yes. Wakachunguza muziki zako vile ulianzisha muziki. Wakaona sahihi the trend uko na is very different. Vile uko na ipa kitambo. Yes. Especially your hit song See Where Going. Wajinaga hoja off without band. Wajinaga hoja kamera. See Where Going. Without instrument. Yeah, without instrument. Ya dundo wora pogi nya tege karo na dengu ni mayoenda se choro mona. Uwelo lege solo ka wana songe wendo na nyati mageno wipondo giera mama. Nifiga liye mama mora mama. Ni poda para chena kane waro muku di mama. Poda para era kane waro muku di. Wacho niye mano mora ma. Figa niye mano mora ma. Eleka mani higa nungo ino. Aku wapu. Ok, ingene nyako kiyo mogo. Nitegi mama roga jima. Aku wapu uwa nukufaisha. Ayuko hapa. Tafadhali, utuambie kwa nini. Kwa nini tenye kwa nini. Kabisa. Sayo kuna nada leo. Wanasema kuna muziki ya Nairobi na muziki ya Ushago. Nasikia kwa kusema hivyo. Iyo. Mtu ndiye anajua anataka kufika wapi. Ukifanya kitu yako, unajua unataka kufika wapi. Tuko na manager, uko na manager hapa? Niko na manager hapa. Hapana amekuacha kwa state. Manager kaa sana. Kuja uongee kidogo. Manager. Nuhuwe genyinge buwana. Kukumo Victor Pinyori. Kukumo Victor chela. Majaki hindu kawachu. You are being managed by the top notch, but one of the top notch managers. Tete. Yes. Hii kitu narudiaka kila siku. Hakuna manager mkono. Manager ni manager tiyo mateka. Okay. Jemeni msanyo kuchi mateka. Manager mkono chiyo mateka. Anasema tangu Okoth amejulikana wakati alipatana na Kokomo. Maana na kawacha tu huwe, mina ongelea kitu fana menyambia direct kwa kwa masikia. Okoth amejulikana wakati alipatana na Kokomo. Na muziki yake kachechi. Paka sahi wanaitanga tumboma ya Nairobi, sana hiva mboma ya Nairobi. Nasapo sielewi. Najua Kenya hiko. Waeleze. Kwa hii music industry. Manager kazi yake si ya kutafuta tu kazi tu kwa kwenye klabu hata kwenye mavilabu, but manager kazi yake zinakuwa mingi sana. Unapata kama mtaka kutengeneza muziki kama sisi, okay, sisi kwa management yetu siko peke yangu, but kwa management yetu tuko na mwenye au kwa entertainment kwa Jackpot pesa ama communication. Then tuko na jamu wa kamera, video, naitwa hosting Sismart. So, tunasaidia na walu. Tena tukitengeneza mziki, tunakaa pamoja, tukishakaa pamoja, at least tunaweza fikiria kenye inatendeka. Alafu, tukishakaa pamoja, tunatengeneza mziki. Na hivyo venye nakuanga. Okoth, in one way or the other, haizi kuwa anajua kila kitu, but tuna discuss, tukisha discuss tu atoa. Kokomo Victor Pinyore. Yes. Kokomo Victor Pinyore. Luo kididi. Luo ngadere. Kuna swali. Uliza. You have a trend of management. Huh? Mm-hmm. Unatoa msaani. Unatoa na msaani huko kwa kwamba. Ama niseme tu. On a night note, chini ya kiti pale. Yes. Akikuja hapa kwa stage, sasa hizi nights na kuleka yote watu wanajua. Unamwachia hapa. Unaenda unatafuta tena mwingine. Unakuja nayo. Tuliona ukianzisha na Kofi Makadoro.
Ukifika pale was the top of the town, paka kaitwa Diamond Hotel. Kaachana na. Yes. Kaenda Freddy Badisco. Paka akakuja na hii hitso, inaitwa aje. Daga ndio familia. Daga kidogo Freddy akaanza kutambaa vizuri paka anajulikana kila mahali kokoma akapotea. Sasa hii ndio hiyo pop. Sequel glory. Will you repeat the same? Najua nini? Victor, kama ningekuwa kwa Kofi from 2010 hadi leo hii hatungepata wasanii wengine, but kwa sababu tunasaidiana, ndio yetu tulifanya na Kofi, tukafanya na Freddy. Kwa pia jamaa wangu ni best yangu, but najua hii ndio kipaji Mungu amenipea. So hii kipaji mbona nisitumie kusaidia wengine? Na hata kwa pia akienda sitapata mwingine tena. Hata kwa hii bendi situko na watu wengine wenye na trend mziki. Kulingana na statement yako, but I fine with you, manager. Yes, you are like, you are running an institution, like a, let me say, like a charity institution, because it's like you are nurturing talent, because wewe kazi yako ni wale msanii awe ameinuka amekuja juu. So you are brought into management. Management. But unajua kama unafanya kitu. Okay, kama mimi nimekuwa kwa hangla, nimepiga jawa hiyo sheka, drums, nimeimba kidogo. So najua challenges wasanii wanapitia. Sasa nikimanage kitu na manage kenye najua. Unaelewa hizi instruments? Eh, kama keyboardist amechapa nje kidogo, najua huyu amekosea. Drums najua huyu amekosea. Mwenye naiba kiimba nje najua huyu amekosea. So inakuwa rahisi notice kenye naendelea, alafu namwambia bana hiyo ukupiga kwa unafanya. Sasa like sasa hii umepaka launching ya Bishop wako. Yes. 23. Yes. Wewe kama kokomo Victor na kwa Jarabogi mkaenda kupeana support pale. Sasa bisi wani yangu ni tuseme Okom Jarabogi anataka ku launch yake. Unaweza ita hawa sadi ni manage kitabu akina Freddy na Kofi. Yes, kama are you sure you know by any of them when you are in good terms? Kama saizi, by the way, Kofi ni best yangu sana na Madisco pia ni best yangu sana Freddy. So kama saa hizi tuko na launching December. Tunataka kufanya launching. Nitawaita. Kwa sababu mimi nikitoka mali, kwanza nataka kufanya launching. Hiyo album ya single iko. Mimi nikitoka mali, sitoki na ubaya. Because unaweza toka na ubaya leo, kesho hata ukiona hautaona kitu kimotana kwa social media ama place yote. Ukiona uwezi fanya na mtu ama umeona unataka kwenda mahali, usiende na ubaya. Najua wenye wanasikiza saa hizi unatoka tu vizuri, kuzo haujui kesho unaweza kuwa kwa shida na yeye akusaidie. Ile nataka kuuliza kwa direct, naomba upe microphone kwa Jarabogi. Yes, takariki jeu. I'm sawa hapa, tuzime hizi light zinakushtua. Niko sawa. Okom Jarabogi, yes. How do you feel to say umepanga show Mugos, eh? Yeah. Hapo kanda yako kuna mwingine Vicenta, Nyamavila kuna mwingine, Pante Benelis kuna mwingine. Yeah. How do you feel? Do you feel disgruntled? Do you feel like the threat? Apana. Najua hii kazi yetu, ama mziki yetu ni kama kazi. Uwezi acha kufungua biashara hapa, ati kuna mwenye amefungua biashara pale. Wewe pia ng'ang'ana kivi yako. Can you testify tangu patane kukomo Victor? Unaona kuna improvement? Yes, iko. Wapi na wapi? Zote, pande zote. Unaona jina imenga, yote imenga. Guys, just a reminder, we're in partnership with Manyala Auto Garage, located on Longbong Road, and we are live from Meraden Upper Hill. We are the CEO of Manyala Auto Garage, Mr. Manyala. Unaweza kuniambia watu kidogo tu. Kokomo, ile gari yako kileta shida hata kidogo,
tafuta tu manyama auto garage hapa tu ngombro kama nakuijia hiyo gari yako sawa sawa guy who make sure that the equipments are on set at the right time it's internal transportation naona suti wanatawadwa kwa pesa wanapenda kutaka game.